stay for this guy because they give me this power. You know, I trust him and then I have confidence in him. I will pray for him. This is my gift. I can tell you. Hali gani mtazamaji wa Kijiweni 24 TV, na leo ni tarehe 10 mwezi wa 7 2024, niko hapa kukupa taarifa chache za kimichezo zilizojiri hapa Tanzania, barani Afrika pamoja na barani Ulaya na dunia kote. Tukianzia Tanzania, bana, klabu ya Yanga Dar es Salaam Africans wamefanikisha kumsainisha nyota wao Stefan Aziz Ki kandarasi ya miaka miwili, na atasalia klabuni hapo mpaka mwaka 2026. Kupitia Yanga app leo mchana, klabu hiyo iliweza kutangaza taarifa hiyo, na mchezaji mwenyewe alituweza kutoa taarifa hiyo kwamba amesaini mkataba na Yanga tangu mwezi Juni mwaka 2024, manake mwezi uliopita, na ataendelea kusalia klabuni hapo mpaka 2026. Msimu ujao anatajwa kuungana na baadhi ya nyota wakubwa kabisa kwenye ligi Tanzania ambao wameshasajiliwa akiwemo Clatous Chota Chama, Prince Pumelelo Dube, na wachezaji wengine kwenye kosi yake ambao amekuwa akicheza nao tangu msimu uliopita akiwemo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Zingeli, Halid Aucho na wengine wengi. Kwa hiyo tusubiri tuone wana Stefan Aziz Ki atafanya nini msimu ujao. Na Stefan Aziz Ki alikuwa anahusishwa kujiunga na baadhi ya klabu kubwa barani Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Sierra Belouizdad, wote walikuwa nahusishwa na kumsajili Stefan Aziz Ki, ila yeye amechagua kubaki na wananchi. Uyachana story ya Stefan Aziz Ki, winga wa zamani wa klabu ya Azam Football Club, huyu ni Kipre Junior, amejiunga na klabu ya MC Alger ya kule Algeria. Amesaini mkataba mpaka 2028, mkataba wa miaka 4 kuwatumikia mabingwa hao wa Morocco wa msimu uliopita. Walikuwa mabingwa kwa kufikisha alama 65, wakiwazidi timu kama Sierra Belouizdad na CS Constantine, zote za ligi kuu Morocco, na hao wote ni wababe wa kule ligi ya Morocco. Ukiachana taarifa hiyo, tukoe pipa na tuelekee mitaa ya Msimbazi, Simba. Wababe hawa wa zamani wa ligi ya Tanzania misimu minne nyuma, wao wakiwa kule Misri, wamempa mkono wa kwaheri kiungo wao Babacar Sarr, mwamba huyu ambaye alikuwa anatajwa kuwa amemkaba Cristiano Ronaldo kule Warabuni. Yeye ameitumikia Simba kwa miezi 6 tu, kwa sababu tunakumbuka usajili wake ulifanyika dirisha la Januari, na akaitumikia Simba kwa muda ambao nimeuainisha hapo kwamba ni miezi 6. Na baada ya hapo, hii leo rasmi amepewa thank you, na anapewa thank you baada ya Simba kukamilisha usajili wa wachezaji kwenye eneo lake la ulinzi, la kiungo la ulinzi kumradhi, akiwemo mtu kama Yusuf Kagoma, Augustine Okejefa na wengine wengi ambao watacheza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Simba wamempa mkono kwa heri leo hii mida ya saa 11. Tukielekea kule barani Ulaya, jana michuano ya Euro imeendelea, na tumeona timu ya taifa ya Hispania imefanikiwa kufuzu hatua ya finali kwa kuinyuka mabingwa wa zamani ya Euro mwaka 2000, timu ya taifa ya Ufaransa, mabao 2-1, mabao ya Lamine Yamal pamoja Daniel Olmo, huku bao la Ufaransa la kufutia machozi likifungwa na Rando Kolomwani dakika ya 9 tu ya mchezo. Kwenye mchezo huu kinda Lamine Yamal aliweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga bao kwenye michuano mikubwa au tunasema major tournament akiwa na umri wa miaka 16 siku 362. Ameweka rekodi hiyo akivunja rekodi ya mkongwe na gwiji wa zamani wa soka raia wa Brazil marehemu Edinson do Nascimento Arantes Pelé, aliwafunga Sweden kwenye finali ya Kombe la Dunia mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 17 na siku 239. Na hiyo jana timu ya taifa ya Ufaransa ilikuwa inaweka rekodi ya kwa mara ya kwanza kutolewa kwenye hatua nusu finali kwenye michuano ya Euro tangu mwaka 1996 walipotolewa na Ujerumani, ikiwa imepita takriban miaka 28. Tukitoka hapo, tuelekee kule kwenye shirikisho la mpira Ufaransa, FFF, France Football Federation, chini
ya tunasema chini ya rais wake Diallo wametangaza kumuongezea kandarasi kocha wao Didier Deschamps, na atahudumu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa mpaka mwaka 2026. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka leo kwenye ofisi ya rais wa shirikisho la mpira Ufaransa. Utakumbuka Didier Deschamps alitangazwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa mwaka 2012 Julai 8, na mpaka sasa amekamilisha miaka 12 ndani ya kikosi hicho, akiwa ameshinda mataji kadha wa kadha ikiwemo taji la kombe la dunia mwaka 2018 pamoja na kufika finali mwaka 2022 kombe la dunia. Pia amekutua taji la UEFA Nations League. Alichukua kijiti kutoka kwa aliyekuwa mchezaji mwenzi wa timu ya taifa ya Ufaransa, huyo namzungumzia ni Laurent Blanc, beki kitasa huyu, na wote wamewahi kushare kitambaa cha unaodha kwenye nyakati fulani wakiwa kwenye timu ya taifa. Kuachana timu ya taifa ya Ufaransa na Didier Deschamps, tuelekee kwenye viunga vya klabu ya Real Madrid ya mabingwa wa UEFA msimu uliopita. Wao wametangaza kwamba sherehe za kumtangaza nyota wao Kylian Mbappe Rotin itakuwa ni tarehe 16 mwezi huu wa 7, siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Watamtangaza Kylian Mbappe kama mchezaji wao rasmi, na atakabidhiwa jezi nambari 9, jezi ambayo alikabidhiwa kwa Cristiano Ronaldo wakati anajiunga na Real Madrid mwaka 2009. Unatajwa kuhudhuria zaidi ya watu 1,080 kwenye utambulisho wa nyota Kylian Mbappe, ambaye alijiunga Real Madrid kwa mkataba wa miaka 5 mpaka 2029. Tukisalia kwenye kikosi cha Real Madrid, wao wamefanya update ya jezi zao za mgongoni kwa wachezaji wao, na kuanzia msimu ujao baadhi ya jezi zimebadilika namba za mgongoni, ikiwemo mtu kama Aurelien Tchouameni ambaye amekabidhiwa jezi nambari 14 na msimu uliopita alikuwa na jezi nambari 18. Arda Güler alikuwa na jezi nambari 24 na msimu ujao atavaa jezi nambari 15. Federico Valverde atavaa jezi nambari 5 na nambari 8, wakati msimu uliopita alikuwa na jezi nambari 15. Eduardo Camavinga atatoka kwa jezi nambari 12 kuelekea jezi nambari 6. Hao ni baadhi ya nyota ambao jezi zao zimebadilika, na hivyo kwa taarifa zilizopo kupitia jarida la Marca ni kwamba mashabiki wote na wapenzi wa mpira wanaotaka kuvaa jezi za Real Madrid kuanzia kesho, jezi zitakuwa ziko sokoni. Ukiachana taarifa ya klabu ya Real Madrid, tuelekee kule kwenye Copa America. Messi anaendeleza moto wake. Jana amefunga bao lake la 109 na hivyo kufikia rekodi kumradhi ya Ali Daeli, mwenye nyota huyo wa zamani wa Irani mwenye mabao 109 kwenye ngazi ya timu ya taifa, na hivyo kuwa sawa naye, na wote wanakuwa kwenye nafasi ya pili kwenye ufungaji bora muda wote wa timu za taifa, nyuma ya mwamba Cristiano Ronaldo mwenye mabao 130 kwenye ngazi ya timu ya taifa. Na baada ya kufunga bao hilo jana, Messi aliwezesha timu ya taifa ya Argentina kufika finali ya Copa America, na hivyo hiyo jana kufikisha mabao 14 akalingana na Eduardo Vargas kwenye wafungaji bora muda wote kwenye michuano ya Copa America. Messi anadaiwa takriban mabao 4 kufikia rekodi ya kuwa mchezaji bora mwenye mabao mengi kwenye historia ya Copa America. Tukiendelea kusalia kwenye Copa America, pia mwamba na winga wa zamani wa klabu za Real Madrid, Man United pamoja na PSG, huyu namzungumzia ni Angel Di Maria, ametangaza kwamba atastaafu kuichezea timu ya taifa mara baada ya michuano ya Copa America, nazungumzia mara baada ya finali ya Copa America, kwa sababu Argentina wametinga hatua ya finali. Kwa hiyo baada ya finali ya Copa America yeye atastaafu. Amesema hato angalia kwamba Argentina itapata matokeo gani, ila yeye anachojua ni kwamba baada ya finali hiyo yeye atatundika daruga. Utakumbuka ametumikia Argentina kwenye zaidi ya muongo mmoja, na moja ya mafanikio makubwa ni kuwa mfungaji kwenye mchezo wa finali ambao ulisaidia Argentina kuwa mabingwa wa kombe la dunia mwaka 2022. Hii inakuja baada ya kupoteza finali kadhaa za Copa America mbele ya Chile na pamoja na finali ya kombe la dunia mwaka 2014. Kwa mchango wake mkubwa kwenye timu ya taifa ya Argentina, ametangaza kutundika daruga baada ya finali za Copa America. Kisha taarifa hiyo ya bwana Joao Palhinha, yeye amekamilisha
usajili wake wa kujiunga na klabu ya Bayern Munich na amesaini mkataba mpaka 2028. Kiungo huyu wa chini wa ukabaji ametokea klabu ya Fulham, amejiunga na the Bavarians mpaka 2028 na anatajwa kwenda kufanya kazi kubwa yeye pamoja na kina Alexander Pavlovic, Leon Goretzka, kwa sababu kuna mtu kama Joshua Kimmich anatajwa kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo Vincent Kompany anaamini Joao Palhinha akisajiliana na wachezaji wenzake kwenye eneo la ulinzi wanaweza wakafanya kazi ya maana, na huu unakuwa usajili wa pili baada ya kumsajili kijana Michael Olise na hiyo Faransa kutoka klabu ya Crystal Palace. Ukiachana taarifa hiyo, tugeukie kwa mashetani wekundu. Wao rasmi wamekamilisha kusajili wa kumuondoa bwana mdogo huyo, ni Donny van de Beek, kuelekea klabu ya Girona. Manake wao wameshamruhusu ajiunge na klabu ya Girona. Tukumbuka alikuwa ni mali ya Man United kwa mkopo wake, ameenda kwenye vilabu kadhaa ikiwemo vilabu vya Stuttgart kule Ujerumani, na hivyo leo rasmi amejiunga na klabu ya Girona akitokea klabu ya Man United ambayo alihudumu kwa misimu takriban mitatu nyuma. Utakumbuka huyu Van de Beek aliwahi kuwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or miaka ya nyuma kidogo hivi 2018-19, wakati ambapo Ajax ilifanya balaa kwenye mpira wa Ulaya ilipofika hatua ya nusu finali ya UEFA Champions League.